joto kweli? Baadaye nimesikia. Sasa nasikia kukufa bwana. Tulikuwa kwa balbon tunapiga baridi. Tunaona kama tumaliza. Hey! Hakuna mtu kwa nyumba? Tenant kwangu wajinga wanisumbua. Sasa wameenda wapi? Foto. Ulifunga nyumba kweli? Hata sijafunga. Sasa niangalie. Unakula mchele yangu. Unakula chakula yangu wewe. Unataka mzae wewe. Wewe kuna wazimu. Unataka kumaliza na shida. Tafuta nyundo na mimi hata nilete hiyo panga. Yesu! Nimekufa leo. Umekuwa kuku. Nimekufa leo. Sasa kaka kwa tembo yake kama lolipapa. Ndio majira yake.